Shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS limetoa wito wa kuishi kwa amani kati ya binadamu na wanyamapori ili kuepusha migogoro baina ya wanyamapori na jamii zinazopakana na mbuga za hifadhi ya wanyamapori. Akizungumza katika tamasha la utamaduni la Tharaka Nithi lililofanyika katika eneo la Ura Gate katika kaunti hiyo, mkurugenzi wa mbuga na shirika la KWS Charles Msioki amesisitiza wito kwa jamii zinazoishi karibu na mbuga kutambua na kulinda rasilimali zao. It's a festival like no other. It's been going on now for the last 3 or 4 days, and the local community have exhibited, you know, culture and traditions that are very unique in this country, and it's something that we would want to really profile as we pursue the Tunza Mali Yako campaign for the visitation of our national parks. And since this community is just right next to Meru National Park, that means it's something that we can collaboratively carry out with the community for mutual benefits of the park as well as the community itself. With history, the community here have lived for many years with wildlife. They have coexisted with wildlife for many years. Why we're here is, one is we learn about the way the community used to live with wildlife previously. We are learning from the what we call traditional knowledge, and we are using that and adding a bit of science into that and seeing how best we can reduce that conflict. Aidha, wakazi eneo hilo walikariri umuhimu wa wanyamapori katika kukuza sekta ya utalii. Sasa umuhimu wa hii warsha ambaye tumeletwa pamoja ni ile uhusiano mzuri ambaye tuko na nao sisi na KWS na wale wamepakana na parks. Tumeletwa huku ili tujifunze kutoka kwa watu wengine ambao ni wenzetu kutoka wa Meru, Tharaka, ambaye tunahifadhi huku juu tuko na wanyama pori pia. Tungependa kabisa hata watoto wetu wafunzwe, wajuane na wanyama na wajue muhimu wa wanyama vile sisi tulifunzwa tukiwa wandogo. Pia hawa wakue wakifanya urafiki na wanyama, na pia wasiwe wanaogopa askari wa KWS, juu hata wao tunawasomesha ndio wawe hata wao wafanye kazi kwa KWS, wajue kuchunga wanyama saindi. Sherehe hizo zilihudhuriwa na watu kutoka jamii 6 zinazoishi karibu na mbuga ya kitaifa ya mapori ya Meru. Omar Mazera, Runinga ya Prime Africa.